Na unatazama Kioo Cha Hoja, sauti ya mwananchi. Leo tunaangazia utayari, sio tu wa wanafunzi, wadau wote, walimu, wazazi, wanafunzi, jamii kabla ya mtihani ambao unastahili kuanza siku ya Jumatatu. Tumemwangazia sana mtoto, mwalimu. Kama shule zimejiandaa vipi kwa mitihani ambayo itafanywa? Wewe binafsi, shule yenu ni ya kibinafsi, ya kiserikali. Yes. Unaona kwamba mazingira ni sawa kati ya shule za binafsi na zile za serikali, haswa tunapozungumza kuhusu mitihani ya kitaifa? Mmeandaliwa sawa kama shule na kama walimu vile vile kwa mitihani hii? Na ningesema kuwa katika shule hizi tunasema za serikali kuna tofauti na zile za kibinafsi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu utapata kama vile tunasema mitihani inaendewa kwa awamu. Kuna awamu ya kwanza, mtihani wa kwanza, alafu wa pili utafanywa tuseme afternoon. Kwa hivyo utapata shule za kibinafsi ziko na tuseme vyumba vya kutosha pale. Kama ni mwalimu anaendea, kama ni kitu kinaendewa pale katika awamu ya kwanza, kinatosha. Na ukiangalia sana sana zile tunaita practicals kwa shule za serikali, utapata sana sana ukienda pale hivyo vyumba, hata wengine wanaona tuseme hizi practical wanaziona mara ya kwanza siku ya mtihani. Lakini wale watu wa shule za kibinafsi wamekuwa nazo kila siku, wamekuwa wakijiandaa vizuri. Kwa hivyo naona kuna tofauti kati ya shule za serikali na hizi zingine za kibinafsi. Na kama mwalimu wa shule ya kiserikali, wewe binafsi ni nini ambacho ungependa kuona kabla ya Jumatatu ambacho kitakupa ile imani kwamba mitihani itakuwa sawa, itakuwa ni haki kwa kila mmoja, wale wanafunzi wa shule za binafsi na wale wa shule za serikali? Kusema kweli, ningepewa nafasi ya kuzungumza kabla hawajafanya hayo mambo yote, ningesema mitihani iletwe tu shule. Badala ya kila wakati wanaendea kwa awamu ya kwanza kisha inaendewa kwa awamu ya pili, kwa sababu kutokana na awamu ya kwanza na ya pili pale utapata kuna mtu amepata nafasi ya kupata karatasi au karatasi akapiga picha na wanafunzi wengine wanapata, wengine kama hawajapata. Na tutazamia pendekezo hili la kuchukua karatasi zile kwa awamu badala ya kuchukua zote asubuhi. Lakini kwa wewe binafsi, kwa sababu umekuwa mwalimu kwa kipindi kirefu, umekuwa katika usimamizi wa shule za binafsi, ukaona hali ilivyo, kwa kutathmini hali kipindi ambacho umekuwepo, unadhani nini, mbona kumekuwa na urahisi wa udanganyifu wakati wa mitihani? Ametaja pale karatasi kupigwa picha. Nini ambacho kinafanya kuwe na ule urahisi wa udanganyifu? Teknolojia na vile smartphone imekuwa affordable. Na hii sio it's not a new thing. If anything, cheating has reduced drastically. And we are seeing the penalty, like ukishikwa cheating you can't repeat for, is it 2 years? Yeah, the penalties are very high. So hata sielewi kwa nini wanafunzi wanaona kweli wata escape wakishikwa, because this 2022 so many cases are in court. And uliona kwa ile ripoti ya bunge ziko kotini zote. And you look at those lives that have now been disrupted of those children, you are left wondering, was it worth it? Was it worth it? Kwa sababu mnapoangalia hizo takwimu za ripoti hiyo, ni kwamba DCI inashughulikia takriban visa 68 vya udanganyifu, 44 vinasubiri uchunguzi, 17 kesi ziko kotini, 6 zimekamilishwa, 47 ni wale ambao walitumia simu, wale ni 12 ni wale ambao waliingia katika vile vyumba vya mitihani, wakiwa wamebeba zile karatasi, na mmoja ni yule aligushi impersonation. Yes. Na haswa nini ambacho kinawapatia wale wote ni watoto ambao hawana result mpaka wa leo hawana result. Tumejifunza lolote hadi kama sijui, ni kama watoto hawaelewi, kwa sababu sasa ni watoto. Ni kama wao hawaelewi maisha yao imesimama Kenya nzima. Yani 2 years maisha yao imesimama. Hakuna mtu ameenda technical college, hakuna mtu, yani it is so serious. Kuna walimu wameshikwa makesi haya yote. Hapo ndani ya hiyo namba kuna walimu pia. Yes, center managers nini. Why destroy your life? Jasper, unadhani kwa haya haswa hizi takwimu ambazo zimetolewa, vile ambavyo wengine wamechukuliwa hatua, tumejifunza lolote hata kabla ya kufanya mtihani wa wiki kesho kama taifa?
taifa bado hatutajifunza. Bado tuko mbali kuelewa ni nini inayofaa. Kwa sababu hapa katika udanganyifu wa mitihani kuna wahusika wengi. Kuna mtoto mwenyewe amepewa hii karatasi kupitia kwa teknolojia, kupitia kwa njia mingi ambazo zimekuja. Pili, kuna huyu mwalimu ambaye ameexpose hii karatasi mapema. Kuna huyu center manager ambaye ameweza kufanya haya yote. Pia kuna hali ya wale ambao ni wasimamizi, supervisors and invigilators are also involved. The security sectors are involved. Ni kwamba hii ni hali ambayo hatuwezi tukasema kwamba ni mtu mmoja, na kuweza kuweka very high penalty haija reduce the cases. We need to do a lot of sensitization and advocacy ili watu waelewe kwamba kwa nini ni vibaya kuiba mtihani. Kwa sababu kila mtu anataka kupita mtihani, anataka kuonekana kwamba amepita. Kwa hivyo katika hii tunafaa tufanye a lot of sensitization, a lot of capacity building and also advocacy on this exam. Ili pia kuna wahusika pia wanatoka katika hii Kenya National Examination Council. Kunao staff pale ambao pia ni wahusika katika mambo haya yote. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo inahusisha na inaleta hii. Kwa hivyo katika hii takwimu tunasoma kwa kidogo sana, lakini kila wakati tunaposoma tunaenda technology, we go a notch higher than what was used this time. Kwa sababu tukigunduliwa tumetumia mbinu hii, kesho tutatumia mbinu ingine mbadala kuliko hii. Na kwa hivyo itakuwa ni kwamba kila wakati tuna ugunduzi mpya jinsi ya kufanya hii. Kwa hivyo ni njia kwamba tunafaa tukae. Another thing kwamba monitoring of these exams. You cannot set an exam, you monitor an exam, you award the exam and you give a report that the exam was good. Tuwahitaji hii uangalizi, the monitoring ya hii exam iweze kufanya na another independent body that can give a report. Ituambie kwamba mitihani hii iliibiwa hivi ama haikuibiwa hivi. Na kama mwalimu, nini ambacho kinawapatia walimu hiyo pressure, hiyo hamu ya kutaka kushiriki udanganyifu? Huwa mnapewa pressure na wakuu, au haswa nini ambacho kinafanya walimu washiriki udanganyifu, kuwa na hiyo kiu ya kushiriki udanganyifu? Asante sana. Nafikiri kwanza inaanza pale ambapo wewe kama mwalimu, mkuu wako anataka shule ipite. Unaona? Na wewe kama mwalimu unajua vizuri subject yako, ile somo ambalo unafanya pale, likikosa, likiangukwa, wazazi pia watakuwa wanakuuliza. Pia wewe kama mwalimu ukiangusha hiyo tunaita mini school, pia umeangusha shule. Wanafunzi wengi ama wazazi hawatapenda kuleta wanafunzi wao pale, kwa sababu shule nayo imefanya nini? Imeanguka. Pia nayo inategemea pale. Unapata mwalimu ambaye anafunza ndo anaenda kumark, na ndio pia anakuja wapi? Shule tena kufunza. Na pale unapata pia ukipatikana na pale, tuseme kwa supervision, sijafanya lakini najua ukipatikana na kosa lolote, jinsi ya kuripoti yale mambo na inakuwa mambo mengi sana. Lazima uandike ripoti, lazima ipelekwe wapi. Yaani mambo inakuwa tu unasema tu, kwa sababu wengine wanafanya nini? Wanapita. Hata pia wao wafanye nini? Wako wapite. Na pia utapata shule yote, shule zinapita. Shule yenu ikikosa kupita, pia wazazi, hata nyinyi pia mkisherehekea, hamtasema hii shule ilijaribu. Labda ilikuwa na mini score, ilikuwa na mini ya 3 imeenda 4. Hamtasema hii imejaribu. Mtakuwa tu mnasema shule ya kwanza ni hii, wamepata wote, wanaenda university. Hamtasema lakini hii ya mwisho, hii ni day school na imejaribu sana. Na haswa kama walimu, kuna funzo ambalo walimu wamelipata, ndio kuna hiyo pressure ya kutaka shule zipite na kadhalika, lakini kuna ile adhabu vile vile ambayo Mudheu vile vile ameizungumzia. Hasa tunapoenda kwenye mtihani mwingine, wazazi, walimu kuna chochote wamejifunza, au huenda matokeo yakitangazwa tena tusikie visa vya walimu walioshiriki udanganyifu? Kusema kweli sijui kama walimu tumejifunza, kwa sababu lazima tujifunze, lakini sasa naweza sema hawajajifunza. Kwa nini? Hayo mambo yanaweza tokea kwa sababu naangalia watoto lazima wapite mtihani. Lakini sijui kulingana na vile mambo yamewekwa sahihi, mambo yanaweza yakabadilika. Wacha ni contribute. There's something within the TSC that is very nasty. Ukiandikwa
na TSC, alafu pelekwe tuseme day school, unasikia ni kama hujapata shule. Shule ni extra county national. Kwa hivyo lazima pale uanze mapema ndio upromotiwe. Yeah? So the employment system almost forces teachers to have this particular mindset. If there's one thing the Working Party did right, ni kitu ya kuabolish school ranking. Wacha watoto waende shule zile ziko karibu. After all, watoto wote wanasoma pamoja primary schools. Na wanapita. Kwa hivyo hizi shule zingine zote now, if we focus on them and make sure they have all the infrastructure, hizi day schools, they can pass. You keep saying about private schools. Me, I have one private school I can quote that even defeats Alliance. Okay. But the kind of child it takes at standard 8 is even average compared to Alliance. Some of these schools do well because they have put together extremely bright children together, not because of anything else that has happened. Bring any teacher from that or kutoka university au watoto watapita. Lakini sasa watoto wengine wanaambiwa you are not bright. Umepata sijui nini. Unawekwa shule ambayo hata haina lab. Lakini sasa hiyo mwalimu ukimweka hapo hata hana hamu ya kusomesha. Hapo ndio nilikuwa nataka kulenga, kwa sababu umeona kukiletwa usawa kati haswa hizi katika shule tofauti humo nchini, ziwe na za binafsi au za serikali. Kumewekwa bidii yote, mikakati yote ya kuleta ule usawa. Umezungumza kuhusu lab. Kuna wengine hawajawahi ona lab. Two things. My personal view. Number one, look at KCPE. KCPE exam is an assessment. But there are no stakes. Nobody is fighting. Because unajua utaenda shule tu pale hapo karibu. Does that make that school less? No. But we need to put in effort as public sector to make sure that we keep improving our public schools. That one is an African problem. In Africa, we have infrastructure problems. Lakini tumedanganywa na shule kama 17. Zinaitwa kina Alliance, kina who, those former white schools. Tumedanganywa macho tukasahau tuko na mashida kubwa huku chini. Tunarusha pesa every year 200 million naenda Alliance. When will it get finished? Itamalizika kujengwa lini? That 200 million inaweza jenga shule ngapi? Inaweza enhance how many labs? How many labs can that 50 million, 800, whatever money that goes to Alliance, which is already a very well set up school. Sionei Alliance, but to Alliance I'm not hating on. But there's a point here. We need to build up from the bottom. We need to make sure good schools are accessible at the lowest level, not at the highest, the lowest. So that we are making sure that the majority of Kenyan children have access to a well-resourced school. Naam, hebu tusikize Beki anasemaje, watazamaji wetu wanasemaje kuhusu swala hili zima la udanganyifu. Ni vipi, nini ambacho kinachangia na ni vipi tunaweza kuzuia udanganyifu wakati wa mitihani ya taifa? Asante Zubeda. Kuna mmoja anasema kwa maoni yangu nadhani tatizo ni ulaghai wa watayarishi wa mitihani wakishirikiana na wasimamizi wa mitihani hiyo pamoja na baadhi ya wazazi wenye uwezo wa kifedha. Huyu anaitwa Benson Kiondo. Mwingine anasema kile ambacho kinachangia udanganyifu ama wizi wa mitihani wa kitaifa ni walimu wakuu ndio wahusika wakuu. Hongo, wasimamizi na wanakubaliana kulipwa juu wanalipwa pesa duni pale shuleni. Mwingine anasema remedial payment should be abolished in schools because parents are paying money for cheating in exams. Teachers residing in teachers quarters are also colluding with students to cheat. Hiyo ni mtazamaji mmoja. Mwingine anasema ukosefu wa uadilifu na kutukuza wale wanaofanya vyema katika mitihani, wanaopatikana wote wahusika katika udanganyifu, yani NEC, walimu, wanafunzi, askari, wazazi, wote wachukuliwe hatua kali. Kenya hutukuza wezi na watu wasio waadilifu sana. Mwingine anaitwa Senator Tomkin Baraza, maoni yake Senator Tomkin Baraza. Mwingine anasema mimi kama Kioko kutoka Naivasha na watakia heri njema. Anasema nawatakia heri njema wanafunzi wote, watahiniwa wote. Mwingine anasema mitihani nahisi itakuwa sawa, lakini lazima wanafunzi wajiamini na wasiibe mtihani. Ni Nicholas Chirchir nikiwa Timboroa. Mwingine anasema ni Teddy kutoka Malindi, kijiji cha Balaga, tuko pamoja. Asante sana Teddy kutoka Malindi. Mwingine anasema kila laheri watahiniwa wote. Mwingine anasema mitihani nahisi itakuwa sawa, lakini lazima wanafunzi wajiamini. Mwingine anasema kila mwanafunzi hakikishe kuna kazi baada
kila mwanafunzi kunradhi hakikishiwe kuna kazi baada ya masomo, hata kama kuna university, sio wote wataelekea university. Mwingine anasema fundisha watoto vizuri, wachana na corruption all over, wazazi wacha kulipa wizi wa mtihani, na center managers wasiwe kwa shule zao, reshuffle zifanyike. Maoni mengi kweli Zubeda yanafika hapa kutoka kwa watazamaji wetu, na tutakuwa tukiendelea kusoma hapo baadaye. Na pia ningependa kusema kama kuna mwanafunzi ambaye ungependa kutakia kila laheri, unaweza kutuma jumbe zako na pia tutaweza kuwatakia kila laheri hapo baadaye. Zubeda. Sasa umesikiza kauli za Wakenya. Umeshauriwa pia kama wazazi muache kushiriki katika utoaji hongo na kushiriki katika udanganyifu kwenye mitihani. Hisia zako kuhusu maoni yanayotolewa na Wakenya ni gani? Wakenya tunapenda kulaumu wazazi katika kila jambo baya linalotokea. Lakini tulianza kwa kusema kwamba hawa wazazi hawahusiki. Kuna wale wahusika wakuu. Wao wanapoitishwa pesa, kama huyu anajua kwamba kuna pesa zinaitishwa, wao wataitishwa pesa zile za kawaida za kufanya mipango katika shule, hawajahusika. Lakini kuna kitu mzee aliongelea ambao ni ya muhimu sana, kwamba tumeonea zile shule ambazo ni shule kubwa, tunaziwekea fedha za infrastructure kila wakati. Kila mwaka unasikia shule fulani imepewa 100 million, 50 million. Kuna shule katika kama Nairobi hii, katika maeneo ya mabanda, haina lab, inatumia classroom. They have what called a mobile lab, ambao wanabeba vitu wakati wanataka practicals, wanaweka pale kwa class, wanatumia, wanarudisha. Tunafaa tuwe na usawa katika class 8. Kwa nini wazazi watu watake kuibia mtihani? Ni kwa sababu wanataka huu mtoto asi end up kuenda ile shule ya mtaa pale, aweze kuenda shule kubwa ambayo iko na vifaa hizo zote. Zingine zimejengewa tarabu, zingine hazina kazi. Zingine zimejengewa halls ambazo hazina kazi. Siko tu pale zinaitwa what called resource centers, multipurpose halls ambazo hazifanyi kazi kamwe. Kwa hivyo tutakapokuwa na usawa wa kuwa na kwamba walimu wako wa kutosha kwanza, pili tuweze kuona kwamba kuna infrastructure ya kutosha katika mashule, udanganyifu utaanza kurudi chini. Pia katika hali hii ya wazazi ndio umesikia nikisema kwamba we need a lot of sensitization and advocacy to the parents, wajue kwamba ni wapi udanganyifu unaingia namna gani. Kwa sababu wengine wanajikuta wameingia katika udanganyifu pasipo kujua kwamba ni udanganyifu. Na mwalimu, kutumia kuwepo yale makontena kumesaidia kuzuia visa vya udanganyifu? Yale makontena ya mitihani haya yamekuwa kutoka kitambo, na kutoka kitambo tumekuwa na udanganyifu. Kwa hivyo ningesema kuwa hata kuwa mara mbili, tumesema sasa kutakuwa na awamu mbili. Kutakuwa awamu mbili. Sasa sijui sasa mtihani utakuwa unafika mapema, lakini pale hiyo process sasa kila mambo yanakuwa pale. Kwa hivyo wewe kama mwalimu huoni ni jambo la busara ile mitihani kuchukuliwa kwa awamu mara mbili kwa siku? Huoni kwamba ni jambo la busara? Huoni kama italeta afueni? Kwangu naona kuna afueni. Kwa nini nasema kuna afueni? Kwa mwanafunzi atapata nafasi ya masaa 2 au 3 kusomea karatasi la pili, kwa sababu karatasi la kwanza litaanza tuseme from 8, likiisha tu wakati wote mwanafunzi atakuwa anasoma, labda atapata nafasi ya kusomea karatasi lingine. Na pia walimu wale wanaitwa supervisors na invigilators, siwajui, lakini watapata nafasi hata ya kupumzika na kutulia wakisubiri au wanaendea mtihani kurudi. Mtheu, wewe binafsi unaunga mkono pendekezo hilo la kuchukua mitihani kwa awamu? Unaona litasaidia katika kuzuia visa vya udanganyifu wakati wa mitihani? Early exposure ndio shida yetu. In KCSE paper, the second paper ndio ilikuwa early kuna wizi sana. Vile nilisoma ile ripoti ya cabinet ya bunge, niliona tumepunguza sana incidences of cheating. Nimeona kweli ile muungano ya Ministry of Interior, Judiciary na Ministry of Education kweli inafanya kazi kushika hao watoto, si ndio? Kwa hivyo wote the whole chain of cheating is being identified, exposed. Judiciary should do a little bit more faster. I personally think that we need more public punitive
the consequence to be talked about, to be the thing we talk about. Right now we are talking about the cheating. We are not talking about the consequence because nobody yet knows per se. Because our judiciary can be slow. If our judiciary can... Idara ya mahakama. Idara ya mahakama. Ni mwalimu wa Kiingereza kwa hivyo. Tungeona hiyo consequence. Nafikiri tunaweza kama walimu, kama wazazi, tunaweza ongelesha watoto, tunaweza kanya walimu kama sisi school heads, ndio tupunguze hii mambo. Cheating has been in Kenya for a very long time. In fact, in 1964, the first ever exam locally, there was massive cheating. Cheating is not new, but this is the lowest incidence of cheating if we are honest with ourselves. Kwa kauli moja, unadhani kama jamii tumeona kwamba ni kitu cha kawaida? Ni kama tumenormalize udanganyifu. Ndio sababu hata watu wataona kuna watu wanaoadhibiwa lakini bado wataenda kudanganya katika ile mitihani. Kwa ufupi sana tunaingia madukani. Tunaona kwamba watu tunaichukulia kwamba ni kawaida. Kudanganya kwa mtihani ni kawaida. Sio kitu ambao ni kigeni, lakini ile kitu tunafanya, tunajaribu kuangalia zile visa za udanganyifu, lakini tafuti chanzo cha udanganyifu. Takapopata chanzo cha udanganyifu, basi na udanganyifu utafanya nini? Lakini licha kwamba tunaangalia matunda ya hiyo udanganyifu, lakini hatuangalii the root ya tatizo lenyewe. Alafu pia adhabu na iwe kali. Sijui kama tumeiona adhabu yenyewe na kama ni kali kweli ya kuzuia visa vya udanganyifu. Tuingie madukani, tutakuwa tukisoma kauli zako tena muda usio kwa mrefu. Vile vile tukiangazia yale mapendekezo mapya yanayotolewa. Endapo kweli yataleta afueni, yatasaidia katika kuzuia visa vya udanganyifu. Wewe binafsi unadhani ni vipi ambapo tunaweza kudhibiti visa vya udanganyifu wakati wa mitihani ya kitaifa? Na endapo una mwanafunzi mmoja au wawili ambao unataka kuwatakia kila laheri, tutumie majina yao na shule ambayo watakuwa wakiufanyia mtihani. Tutakuwa tukiwatakia kila laheri muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.